chakula ukuli. Yani tu, siku tatu hii auli chakula. Ha? Siku tatu haukuli. Alikuwa nikipita pori nikiona chakula hii mandizi ndizi imeanguka na chukua nimekula hivi. Nikipita mahali kuna maji na kunywa. Bali kutosha Kenya kunaisha siku za pata. Tangia kutokea kule kwenu kwa kuja huku mnafanya siku ngapi? Siku ngapi unaishi kutoka Kenya? Umemaliza siku ngapi? Sasa hii ni miezi kama miwili kama mitatu. Mlikuja mkiwa wengi ama wengi? Tulikuwa watatu. Watatu kutoka Kenya. Kwa kweli huko Muislamu. Hata Kenya huko Muislamu. Mimi Muislamu Kenya kabisa. Mimi nimezaliwa Muislamu, baba Muislamu. Familia jamaa mzima. Sasa mmekuja huko namna gani? Kwa Muislamu wakuambia unakani hapa, wamekuambia namna gani? Sisi tulikuwa na wenzetu kati na South Africa. Kutafuta maisha huko bora zaidi. Halo Mokone. Halo? Tafuta tu maisha tu huko. Munatoka South Africa ndio mnatoka. Unasema aje Mokone? Kutoka Kenya. Tutataka tuende zetu South Africa. Halo sa. Ndio mkajikuta hapa. Mlikuwa mnapitia hapa jumbe South Africa. Tupitia, tupitia Congo mpaka tuingie South Africa. Mkipita njia gani kwenda njia gani? Kupita njia gani? Kutoka Kenya mnaingia Congo. Mwende South Africa, mngevukia wapi? Mwingia Uganda. Kwenda wa South Africa. Mngeenda wapi? Mngepitia wapi? Yaani kutoka Kenya tumeambiwa tuingie Congo kisha South Africa. South Africa. Ndio nasema mlishafika Congo ndio hii. Sasa mngetoka hapa kufika South Africa mngepitia wapi? Hiyo mimi sijui. Maana yake hapo tutafuta njia. Aone kama hiyo ni mambo ya nani. Sasa ulijikuta ndani ya wale watu ambao mliishi nao wanalo wale. Mmejikuta ndani ya wao namna gani? Si tulipigwa kwenye gari. Kwenye gari walipiga gari wakatutosha. Wakachukua hizi ID card. Wakawapeleka porini. Walipiga gari.